se escuria. Merete am jambe. Merete moja. Moja regi. Moja kuo. No moja bestie. Ta motiva la cara. A la sierra la cara. Ah, que dio yo, que dio yo. Mimi niko na maswali tatu. Dina sherehe to. Hapo tia karubeta to tilapata igoro modi. Katrafu. Kama to milani lego. Dina sherehe to. Ate kuleta huko ni azimio. Huko ni azimio. Huko ni azimio. Huko ni azimio. Mwana Kenya kwanza. Mwana William Ruto. Na hiyo na William Ruto tanyelele gogo. Mwanozi wata wa ila Odinga. Anu gira tene. Anoke mahaka marazi mareko. Ana wakale wakalo ake munugeria marazi mareko. Ako nugoma ito ole mai. Eto ya hivyo dania. Eto ya hivyo dania. Wakele. Ije mokiona le. Mokiona mwito wanyule. Heo nugioka la ila zide luto. Heo nugioka. Ona akigoni yore. Heo nugioka. Heo nugioka. Mwereta wa kimemi yale Ale mwene na wasa public service Leguo Ale mwene wa public service Leguo Mwereta wa kimunya ale mwene sa wapesa Mwoko mwene loko wa mwebele Leguo Mwito tepele anyu Leguo Mwuzuri ya Kenya kwanza Ona ajuhi na malikese Kenya kesa totimu mwe Kwa hito mwene mwene mwene